Je, unahitaji kununua gari au unataka kuupgrade gari lako kwa sasa? Jisajili na cheki.co.tz upate message na email bure kwa kila gari ulipendalo na deal moto moto kutoka kwa mamia ya wauzaji. Tembelea cheki.co.tz kupitia simu yako au kompyuta kupata taarifa, bei na picha za magari. Cheki hiyo ndinga. Una gari la ukweli kwa ajili yako, lipate kupitia cheki.co.tz.